Ama kwa hakika mwanzo wa ngoma Nyilele na mwanzo wa taarifa zetu za upeo wa TV47 ni sasa hivi. Popote ulipo mtazamaji, ninakusabahi nikitumai kwamba siku yako imekuendea vema. Fahari yangu tena kubwa zaidi kuungana nawe kwenye taarifa zetu jioni ya leo. Kama kawaida, kapu letu la habari limejaa taarifa chungu nzima, lakini kwanza ni yaliyomo. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna abanduliwa kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Rais William Ruto amkosoa aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua katika mvutano wa kisiasa unaoendelea kuhusu mikakati ya serikali kuhusu janga la ukame linaloathiri eneo la kaskazini mwa Kenya. Viongozi wa mamlaka ya afya ya jamii SHA wahojiwa na bunge la kitaifa. Mamlaka hiyo sasa ikikiri kukosa uwezo wa kulipa gharama ya matibabu ughaibuni. Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mienyi wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ishara ni Roda Nyamai. Karibu. Baraza kuu la chama cha ODM likiongozwa na kiongozi wa chama Oburu Oginga limemtimua seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa chama, na badala yake mbunge wa Busia Catherine Omanyo ameteuliwa kushikilia wadhifa huo. Katika taarifa iliyosomwa na kaimu katibu mpya Catherine Omanyo, chama hicho kilifanya uamuzi huo kutokana na utovu wa nidhamu wa Sifuna. Mwandishi wetu Apollo Kamau na mengi zaidi. Safari ya miaka 7 miezi 6 ya aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna ilifika ukingoni siku ya Jumatano baada ya baraza kuu la chama kumtimua afisini kwa utovu wa nidhamu na kwenda kinyume na msimamo wa chama kuhusu masuala mbalimbali. Wadhifa wa Sifuna sasa utachukuliwa na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Busia Catherine Omanyo, ambaye atashikilia wadhifa huo kwa muda. Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws. Tangu asubuhi ya Jumatano, dalili kwamba Sifuna agiondolewa chamani zilikuwa wazi, hasa baada ya kushambuliwa na kiongozi wa chama Oburu Oginga kwa kueneza agenda ambazo haziambatani na msimamo rasmi wa ODM. But really it is not right for me as a party leader to go out and shout what was not agreed and what is my own personal view, and I go and say that it is my democratic right. If it is your democratic right, then there is chaos in the country. Democracy does not mean chaos. Sifuna amekuwa mpinzani mkuu wa harakati za kuunda muungano kati ya ODM na UDA, akidai kuwa ni njama ya kuuza chama hicho, huku akipinga uwezekano wa kuchaguliwa tena kwa Rais Ruto na kujitambulisha na mrengo wa upinzani wa vuguvugu la muhula mmoja ama one term. Kitu ambaye sitafanya ni kujiunga na hawa ndugu zetu hapa ambao wanauliza maswali atiwajibiwe. Huwezi kupata haki katika hii serikali. Mnamaliza wakati. Wewe ukiwa kondoo unaenda kutafuta haki kwa mahakama ya fisi, ole wako. Sasa tumesikia William Ruto amesema akinunua ODM hataki Sifuna, atamfukuza. Edwin Sifuna, I want to tell you my brother, you are a good leader. Ukifukuzwa na William Ruto, you are welcome to DCP. Apollo Kamau, TV47. Asante sana Apollo Kamau kwa taarifa hiyo. Katika taarifa nyingine mtazamaji, ni kwamba watafiti kutoka taasisi ya utafiti wa kimatibabu KEMRI wametoa tahadhari kufuatia ongezeko la idadi ya watoto wachanga wanaoambukizwa maradhi ya Klebsiella pneumonia, bakteria inayosababisha maambukizi sugu na si rahisi kutibiwa na dawa zijulikanazo kutibu maradhi yanayotokana na bakteria. Mwandishi wetu Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hiyo.
Janga hatari linapenya kimya kimya katika nyufa za wadi za watoto wachanga katika hospitali mbalimbali humu nchini. Watafiti kutoka taasisi ya utafiti wa kimatibabu KEMRI wamebaini kuwa bakteria sugu isiyotibika na dawa imekuwa ikinyemelea watoto walio kati ya umri wa saa chache hadi siku 30. So what we are finding when we look at these neonates is that they are getting infected with bacteria that is actually very difficult for the doctors to treat, and there are very limited options for them. Utafiti huo ulitekelezwa kati ya mwaka 2020 na 2023 ambapo watafiti waligundua kati ya visa 30 na 40 ya visa vya maradhi hayo kila mwaka katika hospitali ya rufaa ya Kilifi. Hospitali ya Kiambu pia ilinakili visa 29 kwa mwezi mmoja pekee. Na sasa asilimia 20 ya vifo kutokana na ugonjwa huo vimenakiliwa. So the situation or the picture we see is outbreaks. So once an infection happens in one baby, it rapidly spreads to other babies. It is unacceptable for patients in any hospital to share beds in the year 2026. And I'm saying this with confidence because I know there's no county which receives less than 7 billion shillings. Ili kudhibiti msambao wa maradhi hayo, watafiti wanajizatiti kubuni chanjo itakayopewa akina mama ili kuwalinda wanao dhidi ya kupata maradhi ya bakteria hiyo ya Klebsiella pneumoniae. The idea we are having currently now is to develop a vaccine that we give to the mothers. The mothers develop an immunity towards this Klebsiella serotype so that when they give birth to their children in hospital, they don't have to worry about Klebsiella pneumoniae infecting their children. Aidha, hospitali zimehimizwa kuzingatia usafi wa hali ya juu hususan katika wadi ya kina mama na watoto wachanga. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi. Na Rais William Ruto ametoa kauli yake kufuatia mjadala ulioibuliwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Rais Ruto sasa akisisitiza kuwa hakuna eneo lolote nchini litakaloachwa nyuma katika maendeleo. Akizungumza mjini Garissa wakati wa uzinduzi wa mradi wa Nyota, Rais Ruto amesema serikali yake imejitahidi kuhakikisha maendeleo na usawa kote nchini, akipinga madai kwamba baadhi ya maeneo yamewachwa nyuma. Rais William Ruto amekashifu kile alichokieleza kama siasa za watu wasio na rekodi ya maendeleo ambayo sasa wanasukumwa na chuki na ukabila, akisisitiza kuwa serikali yake imejikita katika kufanikisha miradi itakayowanufaisha Wakenya wote. Kauli yake ikionekana kama jibu la moja kwa moja kwa madai ya Gachagua kuhusu maendeleo katika maeneo kadhaa humu nchini. Munaona kuna watu wanapiga makelele mingi, wakisikia na kuja Northern Kenya wanaanza nduru. Under the bottom-up economic transformation program, we are going to lift everybody, and no person, no region, no community, no religion is going to be left behind. We are going to work together as one nation. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki pia akimkashifu Gachagua na kumkemea kwa kuingiza siasa katika swala la ukame, akisisitiza kwamba serikali imesambaza zaidi ya shilingi bilioni 10 kukabiliana na changamoto za ukame, na kueleza kuwa fedha zitaendelea kusambazwa kila mwezi kusaidia jamii zilizoathirika. Wale wakora na brokers wa siasa wasilete siasa katika mambo ya ukame, watafute kitu kingine ya kuleta siasa. This government is focused on solving Kenya's problems one by one, step by step. Waziri wa Afya Aden Duale alimtetea Rais William Ruto akisema kwamba ukosoaji unaoelekezwa unatokana na msimamo wake wa kuhakikisha usawa katika kila eneo humu nchini. Makosa pekee Rais Ruto amefanya ni kusema Kenya na Wakenya watapewa haki yao kisawasawa. Mjadala kuhusu maendeleo katika sehemu mbalimbali humu nchini umekuwa ukichacha, wakosoaji wakielezea pengo katika maendeleo, rasilimali na uwazi wa matumizi ya fedha, huku watetezi wakisisitiza hatua za maendeleo zilizopatikana kupitia fedha za ugatuzi na miradi ya serikali kuu.
Mtazamaji, biashara zilisalia kufungwa katika eneo la Huruma jijini Nairobi, huku hali ya taharuki ikitawala kufuatia maandamano yaliyokuwa yamepangwa lakini hayakufanyika. Haya yanajiri baada ya kifo cha Cheryl Adhiambo, msichana mwenye umri wa miaka 21 anayedaiwa kupigwa risasi na afisa wa polisi usiku wa Jumamosi. Wakazi wanaendelea kushinikiza kukamatwa mara moja kwa afisa anayehusishwa na tukio hilo, huku uchunguzi wa mamlaka huru ya kuchunguza utendakazi wa polisi IPOA ukiendelea. Vurugu zilisababisha vijana kutatiza shughuli za usafiri, jambo lililosababisha polisi kuingilia kati ili kurejesha hali ya utulivu. Wakazi sasa wanataka uchunguzi wa haraka na uwazi ili haki ipatikane. Watu wote kazi zimefungwa, hakuna mtu anafanya biashara, biashara zote zimefungwa, kila mtu ako. Sasa tunashindwa tutakaa hivi kweli? Hatukufurahi kwa huyo askari anaitwa Abdi na Stano, walitufanya vibaya. Na ule demo alikuwa innocent, ni demo alikuwa anataka kuata daktari. Na huyu polisi si mara ya kwanza. Ni mtu hata kikupata na kuanga na pistol, hata kwa pikipiki anakuwa na pistol kwa mikono. Si yule mtu anaweza kufikia hata kuongelesha kama askari wengine. Yeye kazi yake na kuanga tu, hakuna story nyingine mnaweza ongea na yeye. Ukimwongelesha, ukijaribu kuongea ni risasi anaekanga mbele. Muungano wa wamiliki wa biashara katika kaunti ya Nakuru umeelezea wasiwasi wake kuhusiana na mswada wa kudhibiti bidhaa za tumbaku uliowasilishwa mbele ya Seneti. Wamiliki hao wanadai kuwa kuharamishwa kwa baadhi ya bidhaa za tumbaku zenye ladha kutaongeza usambazaji wa bidhaa gushi ambazo hazitakubaliwa na mamlaka ya kutathmini ubora wa bidhaa, yani KEBS. Mwandishi wetu wa habari Mike Chalo anaarifu zaidi. Mswada wa kudhibiti baadhi ya bidhaa za tumbaku wa mwaka 2024 uliowasilishwa katika Seneti na seneta mteule Catherine Muma sasa unaonekana kuzua mjadala mkali miongoni mwa wamiliki wa biashara wanaodai kuwa utazorotesha uchumi na kusababisha ongezeko la bidhaa gushi. Hii bill ilitoka first reading, ikakimbia second reading very fast. Sasa hizi inaenda third reading ama committee of the whole house. Sisi tunaomba senators wa Kenya nzima ya kwamba do the right thing. It is time for this bill ikuwe reversed, we consult one another. Mswada huo unapendekeza kuharamishwa kwa bidhaa za tumbaku zenye ladha kama vile sigara za kielektroniki maarufu vapes, mifuko ya nikotini kama vile Velo, pamoja na bidhaa nyingine zinazofanana na hizo. We haven't been involved. So we would urge the relevant bodies involved to come forward and make sure that we are also involved. Wamiliki wa biashara wanadai kuwa iwapo matumizi ya bidhaa hizi yatapigwa marufuku, wateja wanaozitumia watalazimika kugeukia bidhaa nyingine za tumbaku zenye bei nafuu ambazo hazijaidhinishwa na mamlaka ya kukusanya kodi KRA wala shirika la kutathmini ubora wa bidhaa KEBS. No flavors, no tobacco beef. No flavors. Mike Chalo, TV47. Taarifa hiyo yake Mike Chalo sasa inatupeleka mapumzikoni. Kwenye mitandao na mwana Kipngetich Maritim anasema watching live from Kipkelion. Barsial Lagat Barnabas anasema akiwa Emurwad Kir Narok, tumezipokea taarifa mbalimbali kote nchini. TV47 ni upeo wetu. Asante sana mtazamaji, zidi kusema nasi. Bila shaka muda utakaponiruhusu nitakuwa nikipakua maoni yako, lakini kwa sasa tunaelekea madukani. Usiende mbali. Coming to you in 3, 2. Looking back, I was a serious workaholic. I'd be working all the time. Come in very early, leave probably the following day. Working so hard within the TV industry, I wanted that to be the place where I could prove myself. I literally nearly killed myself working.
Workaholism is a compulsion to work excessively hard and long hours. I'm Dumi, I'm 20, and I almost wrecked my life trying to work until I just couldn't anymore. Workaholism is not yet recognized as a medical condition, but psychologists say the symptoms are much like those of someone addicted to gambling or substances. In high school, I didn't fit into all the cool groups. I finally went into modeling, going to commercials, and I saw a director on set. As soon as I saw him, I was just like, that's where I want to be. That's what I want to do. That was where all the top people were. When I started my internship, I knew that this is an opportunity that I can't let go of. I got to meet presenters, celebrities, and you meet designers, you meet all these cool people, and that was what made me want to work harder. Workaholics often need to increase their workloads to keep getting the same sense of satisfaction from work. This rise in tolerance is a common sign of addiction. I never managed to disconnect. I'm not trying to prove myself to other people only. I'm also trying to prove something to myself and to show the people I grew up with that I'm someone worth noting. I'm someone worth respecting as well. And another reason is because I'm the firstborn, first of 6 children. So I wanted to be the one to make sure that I'm out of their pockets and I can carve my own way by myself. Workaholism isn't necessarily about the number of hours you work, but about your ability to put it aside. If you can't step away, it can lead to chronic stress. Now I'm thinking about work all the time, less contact with friends. So people are like, dude, let's hang out on Saturday. Sorry, man, no, I have to work. I started missing very simple things such as calling my mom. And for a guy who grew up with a single mother, that's not the greatest thing to do. And from there onwards, I've missed my best friend's birthday as well. I became concerned when he started doing a lot more late night shifts than he normally did. That's when I started becoming more concerned about his mental health. Signs of workaholism include freeing up personal time in order to work, feeling stressed when unable to work, withdrawing socially, and working to avoid feelings of guilt, anxiety, or inadequacy. I started messing up because I couldn't keep up with all the bookings for like a presenter. I couldn't keep up with all the bookings for a sound guy, for camera, all the different shoot days. Burnout is closely related to work addiction, and may be its major consequence. There are many early signs of burnout: sleep and stomach issues, headaches, poor concentration, chronic exhaustion, and feeling more irritable. My breaking point finally hit, and it started impacting my body, where I would be holding something as simple as like a cup of coffee, and I'm trembling. I came home late from a shoot, and next thing I know, I'm dozing off behind the wheel. Had I not just swayed in a different direction, I don't think I'd be here. After the near-death experience, I went to go see the psychologist. Work addiction can manifest itself physically, but it can also manifest itself mentally and emotionally. And that's when we speak about mental health challenges like anxiety, like depression, or I think one that is most common is that you're unable to just cope with everyday life. You know, things that you found very easy to do, you don't find so easy to do anymore. I had some childhood things that I hadn't dealt with. Fear of feeling like I'm less than compared to most people. I think at times you want to seek external validation, and in that way, you really want to work hard to gain the approval of someone else. And the opposite of that is to be internally validated, right? And in that way, you acknowledge your own strengths. The best asset that I can invest in is myself. That's where I went, okay, let's start with maybe just making more time to go and work out. From that point onward, I realized that maybe also a change of environment would give me something better. And I resigned, started my own company. I'm a lot better now. Life got a lot more clear.
Karibu tena mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Balozi wa Rwanda nchini Kenya, Ernest Rwamushio, ametembelea chuo kikuu cha Mount Kenya akisisitizia uhusiano mzuri wa kidiplomasia kati ya Kenya na Rwanda. Balozi Rwamushio amesema Rwanda inaendelea kufungua fursa za mafunzo ya wanagenzi na ajira kwa wanafunzi na wahitimu wa Kenya, akisisitiza umuhimu wa elimu bora inayokidhi mahitaji ya kimataifa. Kwa upande wake, naibu chancellor wa chuo hicho Profesa Deogracius Jaganyi amesema kuwa elimu inayotolewa chuoni hicho inalenga kuandaa wanafunzi kwa soko la ajira la kimataifa, huku ikiimarisha ushirikiano wa kielimu na mataifa ya nje. Okay, you can do thumbnail. Cheers. Mount Kenya University is a very, very strong partner for Rwanda. As you know, we've had Rwandan students come to study in different Mount Kenya campuses across Kenya, but we also have a university that started at Mount Kenya University in Rwanda, which is now Mount Kigali University, which is a very, very strategic investment that Mount Kenya University has made in Rwanda by establishing a campus in Rwanda, which is a growing campus with about 10,000 students now in different areas of training and disciplines, which are critical for Rwanda's economic growth and social transformation. There are a lot of opportunities, both in terms of the career-wise training, in terms of extracurricular activities. They all participate in a number of our activities, and we are very happy with that one, that they are actually part. They are not just spectators, but they are participants. Mtazamaji, wa Kenya wanaotafuta matibabu nje ya nchi watalipa ili kupata huduma hizo, licha ya kuwa watalipa ada kwa hazina ya SHA. Kwa mujibu wa afisa mkuu mtendaji wa SHA Mercy Mwangangi, hii ni kutokana na kuwa hadi sasa hazina hiyo haijawahi kuweka mkataba na hospitali za kimataifa. Mwanahabari wetu Elizabeth Mutuko alihudhuria kikao kati ya SHA na chama au na kamati ya bunge ya uwekezaji wa umma na kutuandalia taarifa ifuatayo. Licha ya changamoto ambazo zimekuwa zikikumba utekelezwaji wa hazina ya SHA, afisa mkuu mtendaji wa hazina hiyo anasema kuwa kufikia sasa hatua kubwa zimepigwa kufanikisha utoaji wa huduma za afya kwa wote bila malipo. Truth, nothing but the truth, so help me God. Akifika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu uwekezaji wa umma, Mwangangi amekabiliwa na maswali makali ya wabunge, akipuzilia mbali madai kuwa SHA ilipoteza shilingi bilioni 11, akisema kuwa mamlaka hiyo ilizuia jaribio la kuwaibia Wakenya, jibu ambalo halikuwaridhisha wabunge. 6 billion, now 11 billion was rejected, and so it's not money that we have lost as a country. It's claims that SHA has been able to reject, but we are able to provide you that list. We can bring that submission to you. If those are part of what is rejected, can we know? Can Kenyans know? What is it that is going on? Because if you are to pay them, just the way Mheshimiwa Mule is saying, pay those people outside. Mwangangi hata hivyo amebainisha kuwa sasa Mkenya yeyote anayesafiri kuelekea ughaibuni kutafuta matibabu atalazimika kujilipia gharama zake. Anasema kwa sasa wanaendelea kuweka mikataba na hospitali mbalimbali kote duniani ambapo Wakenya watakuwa wakipelekwa kupata matibabu. Are you planning to reimburse to the tune of 500,000 as you're saying on claim, or are you saying that they should take care of their bills? And who's left to go for treatment overseas with those providers, we are not then able to service any contract because we don't have any that exists with those hospitals. So those bills would have to be met by the Kenyans who have gone abroad to seek that care. Kwa mjibu wa Mwangangi ni kwamba SHA iliridhi deni ya shilingi bilioni 33 kutoka kwa NHIF. Amesema kuwa zoezi la kudhibitisha iwapo deni hilo ni halali linaendelea. 33 billion worth of liabilities transferred from NHIF to SHA in terms of claims owed to providers. A process of verification has started within SHA, and we've started pursuing a supplementary budget to be able to settle some of those claims. Hata hivyo, Mwangangi amesema kuwa kamati iliyokuwa imepewa jukumu la kuhakiki rasilimali za NHIF haikukamilisha majukumu yake kabla ya muda wake wa kuhudumu kukamilika.
Ripoti hiyo ya mkaguzi mkuu wa hesabu za umma inaashiria changamoto ambazo zimekuwepo kwa SHA, na sasa mamlaka hiyo kupitia uongozi wake inasema kwamba itazitatua kuhakikisha kuwa SHA inakuwa bora kwa Wakenya. Elizabeth Mutuku, TV47 Majengo ya Bunge, Nairobi. Na michezoni ni kuwa maandalizi ya raga ya HSBC ya Nairobi yanazidi kufikia tamati jijini Nairobi, huku Kenya ikiwa tayari kuandaa dimba la daraja ya pili ya ligi ya HSB weekend hii. Haya yanajiri huku vikosi vya taifa vya Shujaa na Lionesses vikiwa tayari kuonyesha ubabe wao mbele ya mashabiki wa nyumbani katika uwanja wa taifa wa Nyayo. Serikali imetoa shilingi milioni 100 kwa shirikisho la raga Kenya ili kuhakikishia mashindano hayo yanaendeshwa kwa ufanisi na bila hitilafu. For this matter, we are going to pay them at the international rates, which is $120 per day. So that one is going to be paid, and we pay for everybody. When we have international competitions, we have a rate that is approved. We work together with the local artists and local talent to amplify and create the event. So we'll be partnering with local acts to create an amazing experience both on Saturday and Sunday, from DJs to artists in the lineup, from Calligraph to Jana Barbaro, Grouchy as a DJ, Darkchild, Confi, and many others. So we have a good lineup for both the 2 days for consumers to come and enjoy. We will close completely Aerodrome Road. Aerodrome Road will be completely closed. We will close partially Mombasa Road. Mombasa Road will be closed partially to ensure the safe movement of participants and spectators. Na kocha wa klabu ya Gor Mahia Charles Ankor pamoja na beki Paul Ochwonga mapema leo wameteuliwa na kampuni ya SportPesa kuwa kocha na mchezaji bora wa mwezi Januari. Kogalo ilishinda mechi 5 za mwezi Januari na kufunga jumla ya mabao 15 kwenye ligi ya SportPesa nchini. Hayo ya kijiri, Akonor alipokea jumla ya shilingi 75,000 huku Ochwonga akitoa shilingi 50,000. Lengo kuu la SportPesa kuzawadi wachezaji wa ligi ni kuhakikisha kuwa vipaji mbalimbali vimekuzwa nchini. Kwa sasa Gor Mahia imo kileleni mwa ligi kwa alama 40 mbele ya AFC Leopards. Through a lot of difficult moments where we are behind, we have to come back, you know, and a lot of credit goes to the technical team, and of course the players, how to manage and come out of it. Sometimes what has happened has transpired. You need to focus on the coming 45 minutes, and that we've thought very, very deep how to go about issues and things, and it's been very, very good. I have to be honest, our coach, goalkeepers coach, has also done tremendously very, very well. We feel our players, our goalkeepers are part of the game. They initiate counter-attack moves. It has given us goals. Shukuru God, enda wanipatie nguvu kudeliver, kusaidia pia team. Na pia nashukuru pia teammates wangu, coach pia kwa kunibelieve. Na nikaweza kupata hizo performances na tukaweza kushinda hizo game tumewin. Kwa namna hiyo, mtazamaji, sasa sina la ziada, ninatia kikomo kwenye taarifa zetu jioni ya leo. Asante sana kwa wote waliofanikisha. Shukrani kwako mtazamaji siku zote kwa kushabikia runinga hii ya TV47. Nimekuwa wako Andrin Kilemi, mwenzangu pembeni ni Roda Nyamai. Ninaondoka, lakini usiende mbali, salia papo hapo, manake baada ya muda mfupi Dr. Ofweneke atakuwa akiingia hapa studioni. Tayari namuona amejaja studioni na kipindi chake Dr. Ofweneke Tonight. Usiguze kidude. Kwa heri kwa sasa.